Leo katika viunga vya makao makuu ya Young Africans akizungumza na wanahabari ofisi ya habari wa klabu hiyo, Ally Kamwe aliweka hadharani tarehe 4 ya mwezi wa 8 kuwa ndio itakuwa kilele cha siku ya mwananchi ambayo itafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Akizungumza hayo pamoja na mengi, aligusia maeneo tofauti tofauti ikiwemo hili la usajili, akizungumzia usajili wa Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama na mambo mengine mengi. Huyu hapa Ally Kamwe, wacha kumsikiliza yale ambayo aliyagusa. Clatous Chota Chama yupo kwenye orodha ya wachezaji bora wa muda wote barani Afrika, kwenye top 20 au top 15 wachezaji bora wa muda wote barani Afrika. Huyu Joshua nani? Joshua nani huyu? Sio mchezaji mbaya. Tuelewe, sio mchezaji mbaya. Ila ni aina wachezaji ambao Yanga tulikuwa nao miaka 4 iliyopita. Sydney Uliko, Patrick Sibomana, Juma Balinyi, those type of players 4 years ago. Kwa hiyo msiwashindanishe eti jamani, Zambia ina Mwamba huyu. Wachezaji wengine wabakia pale wa Zambia, ukimtoa Clatous Chota Chama unampata striker. Huyo striker sasa, Mwamba ni mmoja, alafu kuna striker wa mpira ambaye ni Kennedy Musonda. Baada ya hapo kuna wachezaji wa CAF Confederation Cup ambao unaweza ukaenda ukawapata, ambao wanaweza kuja kucheza hatua ya awali, wakupeleka makundi, mkaenda mkawasha moto, mkafukuzwa. Wapo wa namna hiyo. Kwa hiyo msiendelee kufanya comparison, mtakuwa mnawaingiza chaa kweli kweli. Sisi tumetambulisha mtu mmoja tu, nchi nzima imetetemeka kwa sababu huyo mtu ni Mwamba. Huyo mtu ni Mwamba. Haya bwana, maneno ya Ally Kamwe ndio wakati wa kutamba huu bwana. Eh, nakwambia Mwamba ni mmoja tu. Naam. Msifananishe Mwamba huyu na mtu mwingine yoyote yule. Au wengine waliokuja ni wachezaji ambao wao washapita huko. Yaani walikuwa wanawasajili miaka 4 iliyopita. Kibri hiki sio mchezo. Yes, wanasema kibri kinampata mwenye nacho. Hey. Hawezi kusema hivyo wakati hauna. Mm, usajili mmoja tu nakwambia umetetemesha. Naam. Ni usajili kweli, haupingiki. Ni usajili ambao kwenye ngumi wanaita ngumi ya inaweza kaa KO, yani unapigwa moja afu unaenda kuisikilizia pembeni. Kama hapa kati umewekwa wakati fulani hivi, imeenda vizuri. Unapigwa ngumi ya chembe cha moyo. Unainama, unatamani kulia, unatamani unatamani kucheka, lakini wameenda kugusa roho ya Simba. Yes, amna shabiki wa Simba yote ambaye atakwambia ki roho safi kabisa. Anaweza akasema dharani, lakini yes, lakini roho ni mwenyewe akubali kusema jamani, hii bora angeondoka, lakini sio kule. Sio kule. Maana alishaondoka mara kwanza, karudi, akukaa sana, karudi. Na ni mchezaji ambaye amekuwa ana deliver. Kwa hiyo hatuna, sidhani kama tukianza kuongelea tutamaliza leo, lakini ni usajili ambao Yanga wana haki ya kutamba. Hii inaonyesha ni thamani gani Simba walikuwa na mchezaji wa aina gani. Na ni pia ni funzo kwa na klabu zote, ukiwa na mchezaji mwenye thamani hali ya juu, usimoverlook, usione kama ni wa kawaida, muheshimishe wakati uko naye. Atakapoondoka huo ushafanya pati yako. Ndio kinachotokea sasa hivi. Yanga wamepata mtu ambaye anaweza katamba naye, hata miezi 6 wakaendelea kutamba naye, kama ataingia uwanjani hata deliver kama watu wengi wanavyotegemea. Kienda mbele zaidi, Ally Kamwe alisema namna ambavyo wamemtambulisha Chama imekaa kibiashara zaidi. Yes. Yaani umedokeza pap, lakini bado shughuli inaendelea. Shughuli, yes, itakuwa inaendelea. Ametolea mfano pia Kylian Mbappe. Yes. Anasema ikiwezekana Toni Kroos angepewa jezi akamvalisha kwa rubani. Lakini bado wakati haujafika. Yes, na natamani sijui kama Kylian Mbappe atatambulishwa tarehe 16 Julai. 16. Sasa sijui na wenyewe labda watakodi uwanja kumtambulisha au ndo kwenye siku ya mwananchi. Siku ya mwananchi. Kwa hivyo imekaa kibiashara, nakwambia. Watumie ndo wakati wao, anasema ukiwa nacho tumia, ukikosa jutia. Na mimi nafikiri asilimia kubwa wanaohoji utambulisho wa Chama ni mara nyingi wapinzani. Bado kuna last hope. Wenyewe hawana hata shida. Kuna last hope. Maybe. Kuna kitu kinatia moyo. Nafikiri kama bado ukiingia, kuna bado watu nafikiri kama wako kwenye deniability. Ukiingia kwenye page ya Chama kuna neno bio pale.
bado kuna Simba Sports Club na Iguse ya Janelo akasema hamuoti. It's true. Yes, anajaribu kusema pia George kwamba kuna walaki ni labda no, yani kwa watu wengine ni kama vile bado hawajaamini kwamba kweli imetokea. Yes, kwa jinsi vile ilivyotokea, I don't know, yani true, sijui kama I mean inaweza likawa boko moja kubwa sana. Yes, kwamba ni mtu mmemtambulisha na amemwaga wino alafu baadaye inaweza ikawa kama vile Peter Kenyon na alivyomfanyia Sir Alex kwa Junior Bimike. Yeah, kwa Junior Bimike mpaka Jesse yes, yu hapo. Yes. Alafu Blink of an Eye ni mchezaji wa Chelsea. once in a while. Yes, huwa inatokea tu mara kadhaa, lakini kwa ishu ya kwamba ya utambulisho, kila mtu anafanya vile anapojisikia. Kwa hiyo yani kama wenyewe wameshajisikia kufanya hivyo, unawaambia nini? Una haki yoyote ya kusema ilibidi mfanye hivi? Huu ndo taratibu wetu tuliochagua sisi. Wewe unaweza kukujibu. Au unaweza kuzia chembe za hasira sasa. Unatafuta pa kuzi. Utafika wapi pa kuziangushia ile baba unajua bado. Alafu unajua mtu anaweza akasema kwanza tulikuwa tunamtaki. Unajua kwa kitu ambacho ulikuwa umtaki na bado unaendelea kuoji. Yaani vitu vile ambavyo haviendani. Unajua mtu ambaye ulikuwa umtaki hata kuoji huwezi kuoji. Kwa mbona mmemtambulisha hivyo? Mbona inakuwa hivi? Wewe uko mtaki. Sasa kama sisi tumemtambulisha vibasi ndio inabidi ufurahie sasa. Sasa mbona bado kama vile una kwa nini ipo ndani yako? Yaani kuna namna gani? Unataka tufanye sahihi tena? Unataka tufanye sahihi. Sasa tukifanya sahihi tutazidi kuumia ni chifu. Bwana sasa hizo ni burudani tu bado. Yes, tunaendelea ku. Wanakuambia kwa rumpa. Bwana, hii bwana ndio imeanza. Si wametengeza keki sahihi yes, na keki 17. Bwana unajua wananchi wanafujo sana. Wananchi unje. Obvious, tuliongea last week na hisi walisema kuanzia tarehe 1. Sasa leo ni tarehe 2. 2. Shughuli ipo. Wewe ule mtotoa kama unjue. Keki 17 zimepangwa. Aje anajua mwenyewe unjue. Kafiki kizanjano na kijani. Hamna rangi nyingine hapo. Na nyeusi. Wameandika saa 3 kamili usiku eh? Wana jambo jingine. Kuna jambo jingine saa 3. Anakwambia ndio kwanza wanaanza. Sasa nani ataanza kuposti? Azam naye ana jambo lake sasa. Azam Azam hapo atakuwa amesonya sana. Kama amfanyia makusudi. Yaani kama wamemfanyia makusudi hivi. Unajua Azam anaweza kukuambia unajua sisi tulianza tayari kutangaza kwamba itakuwa saa 3 usiku yani. Basi. Lakini fresh tu. Haina shida. Kwa sababu yangu anaweza kawaambia anyisi msemage klabu kubwa. Twende. Twende ngadu kwa ngadu. Turuke tu. Ewa nasa sawa. Kugereko mwamba amerejea bwana Uchebe. Patrick Olsen.